Mimi naitwa Mohamed from Habaswini, nilikuja Huduma Center. By the way, Huduma Center Simba venye nimesaidiwa sasa hivi nimeona Simba system iko nzuri. Kama sasa hivi no distance kenye nimesaidia sana kwanza ni hii Huduma Center ambaye wasee wengi, wasee mbeleni walikuwa na kuanga na shida mingi ya ID. Ma system mingi tu yana walikuwa na kuanga na shida mingi, lakini sasa hivi venye Huduma Center ilikuja tusemekano distance imeni yani wasee wameendelea mzuri na si mbaya. Nilikuja tu sasa asubuhi hapa hata sijakaa 5 minutes nilikuwa nimesaidiwa nimemaliziwa kila kitu. Na hili nimeshukuru serikali imefanya mzuri kuleta kama Wajir Huduma Center.